meno. Mtoto kama huyu anakubali akaweze kupatizwa. Na ninataka nikaweze kuambia ya kwamba wakati huu sio wakati wetu. Tumeishi katika nyakati za mwisho. Utaongojea ya kwamba ufikishe miaka fulani ndiposa ukaweze kupatizwa, ama utakuwa mkonjwa ndiposa ukuja kupatize. Nataka nikuambia ukiwa mkonjwa, hakuna mwenye atakuja kupatiza. Haleluya. Ni heri ukaweze kupali wakati huu, mchana huu, ukaweze kupatizwa. Unapopatizwa, wacha nikuambie, kuna mambo mazuri ambayo ya Kristo Yesu atayatenda katika maishani mwako. Ni heri ukaweza kumkubali Kristo aingie ndani ya maisha yako. Wanaweza apewe sifa. Amen. Okay. Siku ya leo Dominic Masika amekubali kufa na Yesu na kufufuka na Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Ikiwa ya kwamba wale ambao wanajibadilisha mavazi, watu wakaweza kuendelea kujibadilisha. Ninaposema tu ya kwamba hata akiwa mtu mmoja akikubali ya kwamba anataka kupatizwa, tutamleta akaweza kupatizwa. Amen. Na haitakuwa tu ati mpaka lazima tukue sijui watu wengi ndiposa tukuje tupatize watu. Hapana. Mtu akikubali hata mmoja, mchungaji yupo, anaenda anampatiza. Amen. Kwa sababu atakuwa amefanya uamuzi wake. Haleluya. Amen. Tungaji John, tunapoomba, wanapoimba wakaweze kuendelea kuimba, kwa maana tunajua kwamba Bwana ni muweza mambo yote. Mwenyezi Mungu ni muweza mambo yote. Kuna siku moja nilikuwa nimesimama hali hapa nikiwa nasema ya kwamba unaweza tania ya kwamba nitakupatiza wakati mwingine. Nembeti Mungu ananituma mahali kwingine. Unaweza ngojea mchungaji Yusufu ya kwamba akakuja kukupatiza. Lakini siku inakuja utamtafuta na hautaweza kumpata. Kwa sababu maandiko itakuwa imetimia. Haleluya. Amen. Sababu za tuombe. Kama hakuna mtu mwingine. Baba wetu ishie tu mbinguni, siku ya leo ni siku njema ambayo umetenda mambo makubwa kubwa kwa ajili ya mji huu. Tazama wale wote ambao wamekukubali siku ya leo, jinsi ulivyotuma mtumishi wako Yohana ikiwa anapatiza watu wako kwa jina la Kristo Yesu. Leo tumepatiza watu wako kwa mfalme. Wale ambao wamepatizwa baba mfalme, ambatana pamoja nao. Wacha ukatende muujiza mkubwa baba ndani ya maisha yao. Ukawatenga na kila ngome zote ambazo zinaweza kuinolewa. Ukaweza kuwatenga na kila uchawi ambao uweza kuinolewa. Ukaweza kuwatenga na kila vinyako vyote, e Bwana. Kuanzia siku ya leo unaanza kunena pamoja nao. Unaanza kuwatembelea Elisha Dai. Ikiwa kuna marozi na waandama, ikiwa kuna vinyako vinawaandama, tunavikataa ndani ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Baba tenda muujiza ndani ya maisha yao. Utakapotenda utasema ni asali. Ukainuliwe na ukabotiwe. Kwa maana wewe ni Mungu. Na sisi sote tuseme amen. Waimbaji waendelee kuimba tunapo naanza kujibadilisha mavazi.